Unaona hilo andiko unatafuta? Kwa Biblia utalipata, wala mpango wa kuwepo hakuna. Ile kitu umefanya. Ati Yesu alinawa mguu. Ile kitu umefanya ulisikia wahadhiri wa Kiislamu wakizungumza. Sasa umeilete. Na kuna madhara ya kufuata wale wa jamaa, wale wahadhiri. Madhara. Maana wale wanakuja wanakudanganya, unafuata unaanza, Yesu alikuwa Muislamu. Yesu harufu ya Uislamu hana. Yesu. Hana. Hakuna mahali katika Biblia Yesu aliwahi nawa miguu ndio akaingia sinagogi. Hakuna. Sinagogi waliingia walikuwa wanatoa viatu. Hakuna. Unajua sinagogi ya Biblia unajua iko na viti. Ati? Fungua Luka 20. Mfungu msome. Wacha tusome hiyo kwanza. Luka 20 hiyo 46. Msome. Unaona Luka 20? 46. Msome kwanza iko na viti. 46. Ndio akienda sidhani hiyo ni msikiti. Nasema? Jilindeni na waandishi. Wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele karamuni. Unaona ujue masinagogi yako na viti. Na msikiti yako. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo sinagogi zilizotajwa ndani ya Biblia usaidie kutoa hiyo vipi? Si nini? Si msikiti hiyo ndio unafaa kujua. Unaona hatari shehe wangu ya kufuata akina Mazinge, akina Salim Deda, akina Yahya ibn Sharaf, akina Sasaka ni moja. Ni gani? Unafuata kitu ambacho wao wanazungumza, wewe kazi yako wanakudanganya kwa unasema Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Hiyo ndio kazi yako. Lakini keti chini muulize bwana, hayo mambo yote umezungumza sasa yako wapi? Hawezi akakutolea kwenye andiko. Hakuna. Bomoa. Inshallah. Bwana sawa Hatari sana. Naitwa ujumbe mitaani. Kabisa. Kabisa ustadi. Sadi kabisa. Hao ni baadhi ya watu ambao wamepotea ambao wanajaribu kuwavuta waweze kumjua Mungu. Unaona wanashangaa? Kabisa mwalimu wangu. Hivi tu tena imekuwaje? Maana yeye anajua ni hivyo ilivyo. Yeye anadhania sinagogi ya Biblia hati ndio msikiti. Sio unaona mwenyewe ameondoka? Ameshangaa. Nimeona meno iko wazi. Anasema anarudi. Wacha tusubiri tuone kama atarudi. Sasa hapa ndio kitaeleweka vizuri. Ndio tunaanza mtumishi hapa. Kabisa. Wiki nzima ama mwezi mzima hapa. Hapa kinataka kueleweka. Kuweka mambo yake sawa kabisa. Asante, barikiwa. Asante.